viwanjani mkufunzi wa timu ya taifa ya voliboli ya kinadada almaarufu Malkia Strikers Japhet Munala amewajumuisha wachezaji sita wapya kwenye kikosi chake kinachojiandaa kushiriki mechi ya kufuzu mashindano ya ubingwa wa Afrika takandaliwa jijini Kampala kuanzia tarehe 18 hadi 25 mwezi huu. Tulichagua vijana ambao wametoka shule last year wawili, na kuna wale walikuwa kwa vilabu ambao hawajakanyaga kwa national team ambao wameprove kuwa wazuri. Tumechagua karibu watu sita kwa hii national team, wale ambao hawakuwa wakikuja national team, ili tujenge Kenya ijayo, na pia wako na nguvu pia kumekwa squad ya kwenda Egypt, kwenda Kampala Uganda. Kwangu kwanza, kwa wale wenye wako mbele yangu, nitatia bidii kwanza niwafikie, then nitie bidii pia ndio niwatoe kwa hiyo nafasi. Kwa position yangu naweza sema Esther Mutinda ambaye alikuwa kwa Ndanze High School last year, naweza sema she's a big threat, she's a very good player sana, na najua haitakuwa kama kawaida vile ilikuwa hizo miaka zilizopita. Lazima tutatia bidii kama mimi na Washu, manake saizi kutakuwa na competition. Lazima tujipange vizuri, lazima tufanye mazoezi vizuri, lazima pia tujaribu kubadilisha tactics zetu kwa sababu ni zile timu tumepatana nazo mwaka uliopita, na pia huu mwaka tukiwa kwenye michezo ya vilabu kule Egypt, wanajua mchezo wetu uko vipi, wanajua tunacheza aje, na najua pia wakifanya mazoezi saa hizi wanafanya wakijua Kenya tunacheza aje. So lazima pia si tujiandae vizuri, tuweze kubadilisha tactics zetu.